É bucho cheio que cai. Lakini si inauma. Ayumi, nakuchoma taratibu tu. Naona kama imefika vile. Imefika? Imefika wapi? Imefika mahali peki. Oh, sorry. Naona kuna mtu ananipigia. Hello? Hello, Futo? Oh, my baby. Nzuri, I miss you. I miss you too, baby. Uko wapi sahi? Niko hapa kwa hospital. Kuna mtu niko naye. No, tunaweza tukaongea tu, baby. Kia Mungu Nancy, sindano iko hapa hapa kwenye tako langu jamani. Nancy, nihurumie kidogo. Tulia hivyo hivyo ndo dawa inaingia. Dawa inaingia namna gani hivyo bwana? Chumbuke kuoza. Unanifundisha kazi? Nanje, hebu tulia hivyo hivyo. Dawa ndo inaingia taratibu. Mimi naongea na Han. Hello, Han. Baby, wewe nani ambaye yuko pembeni? Ni marehemu mtarajiwa sasa amekuja hapa kwa hospital. Unasemaje wewe? Wewe nani marehemu mtarajiwa wewe? Basi umekuja kutibiwa. Naomba uwe mpole.